Majina yangu naitwa DISMAS GAIRO MWAKATUNDU. Ninatoka ndaki ya insia. Kwa lugha nyingine tunasema College of Humanities, lakini natoka idara ya mambo kale, arkeolojia na mambo kale. Niko hapa kwa ajili ya wiki la tafiti ambalo linahusika na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa upande wangu mimi nimekuja na tafiti za walimu au jono ambazo zimeandikwa na walimu za college, lakini pia zipo za idara mbalimbali. Hapa tunazo idara za archaeologist ambao wanayo, tunayo jono yetu hapa ambayo ni African Past, ambayo walimu wote wanahusika na idara hii wameandika machapisho yao kwa pamoja. Lakini pia tunayo jono nyingine ambayo inaitwa UMA. Hii ni jono ambayo wameshirikiana idara mbili, idara ya literature na creative arts. Lakini pia tunayo idara ya college, tunayo jono ya college ambayo inaitwa utafiti. Hii unaweza kukakuta walimu mbalimbali wanaotoka college yetu wamehusika katika kuiandaa. Lakini pia tunayo nyingine jono of linguistic and language in education. Hii wamehusika watu wa history na watu wa linguistic. Lakini pia tunayo nyingine ambayo ni Tanzania zamani. Pamoja na hayo tunayo newsletter yetu ambayo inaonyesha shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika na college yetu. Hii hapa inaitwa Humanities Media Newsletter. Na tunayo machapisho mbalimbali ya college, idara mbalimbali ambazo zinapatikana ndani ya ndaki ya insia na unit zake. Kwa hiyo tunawakaribisha watazamaji wote waweze kufika katika meza hii ili waweze kujionea tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika na walimu, machapisho mbalimbali, lakini pia wafike hapa waweze kuona kazi au shughuli zote ambazo zinafanyika na idara mbalimbali ambazo zinapatikana katika college yetu ya Humanities. Kwa hiyo tunawakaribisha wanafunzi wote, lakini tunakaribisha wafanyakazi, tunakaribisha hata watu ambao wanatoka nje ya chuo waweze kuja kujionea hizi tafiti, wapate elimu mbalimbali na kujifunza kuhusiana na kitu ambacho kimefanyika hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.